Timu hizi mbili zilisusia mechi yao ya ligi kuu mwezi Julai baada ya kudai kuwa shirikisho la FKF lilikosa kuwalipa pesa zilizohusisha wao kushiriki kombe la Betway. Kususia huku kulizifanya AFC Leopards na Gor zitozwe faini ya shilingi milioni 5 na 3 mtawalia. Mara ya mwisho timu hizi kuchuana, Gor ilicharaza AFC Leopards kwenye mikwaju ya penalti na kushinda kombe la Betway. Ushindi huo wa Gor uliipa nafasi ya kuiwakilisha Kenya kwenye michuano ya CAF Confederations, kando na kutia kibindoni shilingi milioni 2. Gor inaposubiri mechi hiyo iliishinda Al Ahli Merowe ya Sudan mabao 3-1 ugenini kwenye kombe la CAF Confederations Ijumaa iliyopita. Ushindi kwa Gor Mahia utasababisha iwe na alama 6 baada ya kuishinda KCB mabao 2-1 kwenye mechi yao ya kwanza msimu huu. Gor Mahia itakuwa na wakati mgumu kwa kiasi fulani, kwani timu ya AFC Leopards imepigwa jeki na kurudi kwa kocha Patrick Osems wiki iliyopita. AFC Leopards iliduaza klabu ya Tusker kwa bao 1-0 katika mechi ya kwanza ya msimu. Historia katika mechi hii inaipendelea Gor Mahia, timu inayowinda taji la 20. Msimu uliopita, Gor ilipokonywa taji na timu ya Tusker, AFC Leopards haijashinda Gor Mahia kwenye mechi 7 zilizopita. Kwenye mechi nyingine, Vihiga Bullets na Kariobangi Sharks zitachuana, huku Kenya Police ikicheza na Nzoia Sugar. Bandari itachuana na Posta Rangers, huku KCB ikimenyana na FC Talanta. Ulinzi Stars itacheza na Bidco na Yosofa Paka ichuane na Mathare United. City Stars itacheza na Wazito FC kwenye mechi ya pekee siku ya kesho. Alvin Hayumbi, Look Up TV, Nairobi. Kwa kimepigwa kizuri kabisa huko, lakini goal kwa Benjamin Ochan ikawa hafifu sana kwake. Dori hakujituma vizuri.